watukufu wanzani watu wenye ndunga hoso ni ma zenye doza hei kumara mfo nana wajau bangazula kumor habari zanti mwapanga ula nukto FM nana zimbawa za matangazo ikawo risa risanganyi habazima hawenye zai matangazo assalamu alaikum abenge hamadi namna ikaunga mwanao ema na nyasi ikaundu ya dhulumiwa hatingilea zinyi doza heko mwaramfo ili ya jiarele danzi la mtu mamu. Neza mhuli. Mwananyasa, salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ili zina lobi kwezi. Umiru wa Anjibu Saidi. Anjibu Saidi riwono hama zerezo. Matsozi ya kauhushinda. Ulili kiasikao heni yaona zimdenze zimtoatsozi. Rikaanza ufanyile pita hoso ni mweza uhunda, hata watushinda wa Siberia, na ngari wamba Mwenyezi Mungu, imatuzi yasa ushinde vanu, sha ushinde weleze za uhunda, ili maislamu ikao, do wasawaridunga oha jana jana, wasane, wasa, aman, aman, wasane washinde, wahozwaniwe, neza kazi uhundu, sha isubira neke hozeloni, si uvenza, eleze za uhunda. Za uhunda duka mba, Nzazangu mwali wae mwade amba jeli kama mkoto ama doktora na mduse imiba mjona na mnari mama zonyode ngena na wanawara ruhu yatima wazina wami huna atansome se manamu mangwarza set person sam rume na imamu mshe yo kasi na mrume ngena na mjuru wami wabo juzi anda gomula mbayahe na amina mdugaba sinzia za sharia ila tinze za kisharia amba jeli kambarika na avoka adoshi nda juu amba zile tinze za sharia za rimundra wapo njuma hapi nyumba mzadza angu idangu soa konsi wananyangu sena warengwa wahezwa prison wa ili wakame na wapo mzima yu mwana yatima jana usiku tena waja sena wanpieje wapula wa agent gendarmerie anparana ambia anajuzi wakandu wakumrenga mzadza angu kusode video ile hau kamba dibu kamba mzadza hamu kaso na mru amsaidia waba unomba burra hero zisosion rwaone ila anda watu shinda pare mru amsaidi wae kaka juwa mazile mbi wabo jana wajuzi wala wanda mrenge wamshuki za gendarmerie andas kwa natasyon wabo rende gendarmerie wapa rwandu wa shuku wa sihi wanda ilaptali wanda mgandia wale ta arepreme mata siro moja kwa jam kazayo duwa mkazayo yeta kayaji kwa mana karsina mapesa ndugo zile zija surprise dela remazo mana mna kake tulo bahano umwe mruni kwa dele au mruni kwa fei amba mhula be waja surprise na ujungole atakatwa tahin rumon bale wabo jari nsiyabili waja reprene jari migire dauma karsina malalao waraja ya dauni jana usiku watante tina ujomrenga depie jwe fanya nrini ula wa agent gendarmerie anpara huno anhambia amba mwambie mzadza wasihe na ndugu za video baba mtulonga mzadza ungi na problem amba mwambie tu mwanamsho hasihe ajakubali wasi tujua fanyenzi ya hauta wa zila wama na wale pieji wa kundri mayo wanda mrengi na mzima baki wa muhizi prizo la ilaha dobu baba mangliraki ya nukile asuka na tansyo tsema wajati mhiri ajailaka npara ngamliyo ama ndiriki amto wele mana karsina mapisa na jakia mzadua hatu wafu ajaile anabia mange hiru mahaka mahangi ahiri maha sijuamba kahira be anabia mba nmwambi mwanyangu mwali amba ahe mahaka mandaru mwamba wa mto wei mwanamisha ya heda hondi mnyamu mangu tujuri tansuye regia ila henda mahaka mamebutira luambali ya mwanamisha wangule wabari mba kana ujua nji jatirege telefonu wami wamiti hiviti na mrwashimaha kama wapo mruyo anambia maroko zina mtatina ujua nisi dunge tije tu mwai mangu asukwa na tansuwa mba karsa rizijuwe akupe telefonu wapo mtani hudzisi wapo mrengi mwanamisha wangu wa hee wa mweze prison mangu kasina mrongalia na tansuwa mraluyo wapo mwanyangu wa siza galuyo na wai wapo wapo mtani hudzisi iba mangu afanya krimu ya uwa manami tisiwa nandu ngeo kata atretuwa komisi afanya krimu ya uwa wapule mantatishina ntuhami subira ngarambu wawo ya wakadaketi nyangu wa mzadze ngarambu wawo shayi subira na huje
baya rambilo kana ngarzula uziwa harimatabu na shida rirambuwe enda mwebeje islamu ndo josubiria unu mtihani uniki wao rawe ramzadze sha insha Allahu anzafu mirobalalamina yema islamu ikaunga ukomori hajana jana ngwajo sana ngwajo humbiwa ni mnyezi mgu ni ujombiwa ni mgu waurende njema ngwajo urende njema habo ya kaya yema hakama ngwa wanaozilwaji mwanyangu sana sana uyeleze zendongo zinu husu hazo mwanyangu sana uyeleze zendongo zinu husu hazo au kana tsinyangu ngarele wao mwanga ko bitwa mahakama mana ko bitwa mahakama komsi ina animali swafi na mna ko troto ko mwe ina animali sugyoti kaspara mahakama mana tsipara bakra ku 2019 na zinongo zina handi som traité mangu rangu 2017 na handi som traité mangu mwe ina animali na mgo mulya nyumbai raenda gendarmerie kasimu mkulu Wawor kadi chatsindi mahakama si mi mahakama tsimwambia kam president bwana ya mtreto mangu babu mana manga sina avoka ba tushina mdele kasina mapesa kasina mapsorenga ostie na mangu andi ahenja mwe place rangu 1984 rata krakadzalo jusqu'à leo yasina mahminga sibali 49 ans petit rangu ya lo ya rangu ali yo leo ba jwa mndu abake place ya la ilaha illallah abo talo jo ya la ilaha illallah simwambia president mahakama sirongoa na hika atwa act de vente babu abto na act de donation ya tangulie mahakama ya nyino ngerlisha i place rent za karsta tse bwana ikas na act de vente bila kas na act de donation zinomvuza kila jilayezi zinomvuza kila je ila jilayezi na mapesa maana naambia mba wengi na mapesa ngifurnisi tena naambia wangu Oh, mimi njoo benza pale msanda tana nyongra mzo tole pinzo. Mana mangu mwade. Allah. Na mwini mwamtu senda mwini ngala mnara mbuda na masanda. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Shibra. Shibra basi zamba haundo ya ukana. Garjula uziwa hatabu na shida. Rione enda mwebija islamu josubiria. Ngojo liwa njema isha Allah. Mangu damlea rangu 1993 jusqu'à 2015. Le mangamle ya mbuyo rangu 1993 damle ya tamin ku ngamba yo manyangu we ya janzu ya humtu we eh eh yo mangu damle ya enda yo mangu ko zunguni nam de mamangu amle ya yo frere wa hemdi tamba ka busite manyangu kusa mangu asito ambeliza cha sana ngem trete mangu na ya kuswa mapesa Babo yom nyawe kama nda hudzu plasi ya wandu kwenye wa msiki ya mshewa Anda yu hudzu manata mpala mwango mwambia mwango ara mzime ya wa kesira buzi Nanda mwashe mshewa he hahe Wamanda rengi ya mshewa he ayuhuzu Ayuhuzu Ajam trahi kwenye kwenye ajamba ane ya tajam towe mwango roho wa mba mtowe Na atabatili plasi ya nda yuhuza hu La ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah utungu wa duniani ketsinyao na islamu msaidi wa nanyangwa tole prison mahakama yangazina na msaidi wa nanyangwa tole prison ni mangu mwade mangu mwade la ilaha illallah mjomeza msaidi ni mwana shioni wa mdeklos bandi mle mbambi na msomu abasa abasa karim tamade wa ya mbada cha soma cha etzel dao netila cha sana cha msiki nye msiki tomo msi na magita mtu mwanyaye roho الحمد لله رب العالمين غاز جولي با غاز جولي با ندون زعما كامل غاز جامو سايتي انت انا نيمو تو لو بريزون مو فانيو ماريس نياما غاز جولي لي مون روم شي نجي نام نام دي تما نجي اموسو غاز جولي با ني مو ان شاء الله ngo jo nda ushinzo hanza fomi rabb al alamin au nomtihani mwana ma eketsuka babu haislamu ujondo hundani haubonze hahozwa niwe au kana inuke sinyangu unumshiba wa uhunda ngujobira namna dazibi hata shinde ya huparise omiishi mabinguni nimero ya mtu nyoni ito ibabo unzo hundi ka journalisti nimero yangu yambi yambi wakumori wa rilunga uha jana jana wa shinde wa rambuwe 369 49 49 69 49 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
Na wamrenge mwanamrumsha yakutsa mwali ya madugu sino mngali ya mangaya. Wamanga sina tandavo osha ula onge mwali ka sino mninga laptani tsena. Onde menza mwana da mwusa ya waraka. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ino mitihani hayon sipia benge watukufu mridungao. Ino rambanga rjula ziwa. Atabu na shida, rione enda mwebeja islamu josibiria, zibizu wa umbiwa, shaama hunu mtihani, ngojo na raha, wanza afumi rabbal alamin, ngojo na raha, ebenge watukufu ikawndo mridunga oho, so ni mazi nyedoza hii kumorefo, habari zanti ni mwapanga na bangazula kumor, neza saya, ama bangula kumor, ebenge mwana nyasi hamu iso, au kananga rambu au kanake tinyangu, uhimisabanu kutushinda, Natsuhenza sima kusudi shandi namna utungu nzadzeo nisi waode nona nashwaho na vuzada bakaziba malia yatima kehiba au kangwa hona au kakamtsina hindu kamtsina wandu waja mwanzo wa mkadamizeni wa msijinini na nyina mo nyonga mjoli wa hanza fumi rabbal alamin hamu isu jotekeleza risala hindi ilirika zakif hamu isu jotekeleza serikali ya Komori Alhamdulillah Rabbil Alamin watukufu ebenge nguna chelier hundensi ikao ke masikini jasi ya duhunda wakati wa uka ya hunde haki yae ya ihunde hati na uso kadamiziwa ebenge alhamdulillah Rabbil Alamin na narkaza kifuba anurje rihunda na heri Wanza mfumi rabbal alamina wa yakangu juhunda maisilamu ikao wajuhu para wa hudunga nina we mwende mwende ushinzi la ardhi ya mzazi parianihe nanu wa nashuahu kuru habano mga jailio uhunda na uzade wambilu waka wawo tolu wa hula joli wajua kalensize mzazi mzazi ulu mwade mzazi ya remwa nyipera hata masikini hapa na upero wa fibromo hapa na upero wa dosi za reni tena Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Wina wadu atasio tena. Alhamdulillah. Ndroto wako msafa na krimi ya uwa kriminali. Neka uwa yu haki ya inafanyo uyo. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ebenge narkaza kifubano, Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Izo pia sodo subira wakati zonesa wakana inumiti hanika wiloha mungu. Garjuhunda na akhiru hanza fumi Rabbil Alamin. Watukufu mjuhunda hunda nina bonze. Uyima na nyasi wa shimali, ikawo mzazahi ye masikini siki, ngena nana shuahe, ngena nana shuahe, yende mruikawo ngengazi jangu somo, na alaka haanzimi ya ukanajiatua mzazahi wa mhono tsingoni. Shabali, ubalabahanu ikawo ndo mzazea liyo, mzazea fanya mahami ngomine na shai uha, plus ikawo, balabahan kwa yu mahari awe plus ino? Maraba menji watukufu mridungao Mjuhunda honda nina bonze Erenge mfaleo tindi mfama udu Nga mwanao utungu ya mwananyasi kando ya uonao
hoja himileze nyidoza he kumorafu habari zantsi ni mapanga ya rohetsozi nanga mjua ukatsuzila mrumeli havale ama hunga mwanawe na mnali lao uondo utungu nzadza he onisi wao ewe hewe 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 emfaleo tsinde mfamaudu ngarjuona natsena hanza mfomi rabbal alamin narkaze kifubanu ili rijiru hundane na uzade.